His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, kinara wa NASA, kinara wa Wiper, His Excellency Wycliffe Musalia Mudavadi, kinara wa NASA, kinara wa ANC, Deputy Party Leaders wa ODM walio hapa leo, Governor Joho, Governor Oparanya, all delegates. Kwanza kabisa, ninasimama na wenzangu walio zungumza kwa kumpa shukrani delegates wote kwa kutupatia Right Honorable Raila Amolo Odinga leo kama candidate wa ODM. Pia nataka kuwashukuru delegates na wafuazi wote wa chama cha ANC, chama cha Wiper, chama cha Ford Kenya, chama cha Mashinani, pamoja na vinara wao kwa kuweza kukubalia Raila Amolo Odinga ashikilie bendera ya NASA. Tunawashukuru zaidi kwa kusimama pamoja. Na hiyo ndio sababu nikiona yale makaratasi mlikuwa mmeinua, mnasema tunakura milioni kumi. Sema milioni kumi. Kura milioni kumi. Pembe zote za Kenya hii. Na hii ndio nafasi yetu. Na hii ndio nafasi ya maskini. Hii ndio nafasi ya wanyonge wote. Hii ndio nafasi ya wale ambao wamekaliwa kuweza kuchukua usukani wa serikali. Wenzangu delegates, there is no other opportunity than now that Kenya is able to from the past, to move away from a dynasty that has been dominating the leadership of this country. Let Raila Amolo Odinga be that bridge. Be that bridge. Be that bridge. So that any leader from all the 43 tribes of Kenya, let Raila be the bridge that will enable other leaders from the poor community, from the marginalized, to be able to take up leadership much later. Na Kenya hii itachukuru NASA coalition, because this is the beginning that we wanted, so that the leadership of this country can be able to be taken up by any other leader that will come from any other part of this country. Kama vile Governor 001 amesema, shida ni mingi. You cannot claim the economy is improving when the level of unemployment is increasing every day. You cannot claim economy is improving when industries are closing and people are being sacked. You cannot claim things are improving when water that is supporting agriculture is being channeled elsewhere. You can't claim we are improving when the oil produced in Kenya, the oil produced in Turkana, cannot be shared equitably with the people who have suffered poverty for so many years. And I want every Kenyan, be there in Central Province, be there in Rift Valley, be there in Coast, in Eastern, in Western, in Nyanza, in Northeastern. When the economy is suffering, nyinyi wananchi wa kawaida ndio mnaumia. Na wachache wanajitajirisha. This is the time to badilisha serikali hii
tuwarudishie kwa Kenya. And I know combination ya Raila Amolo Odinga pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka and the three deputy the premier and the three other proposed deputy premier, we can be able to take this country forward. Na ninauliza jimbo zote 47, all the leaders from the governor to the MCA to the members of NASA, shikilia kaunti yako, hakikisha hakuna wizi ya kura itafanyika. Shikilia kaunti yako, zuia kura, zuia wizi. Zuia nini? Na IBC, they should tell the country the progress of the cleanup of the voter register. Wasiwe wanafanya ukarabati kule, KPMG wanafanya ukarabati kule na Jubilee. Watuelezea what is the progress, ili tujue kama inaendelea mzuri. Asanteni sana.